Mambo na karibu tena katika channel yangu, naitwa Mario aka Missy Popular. Leo nataka kukuletea kusiana na my June favorites. Yes, vitu vikuu nilivyopenda, nilivyonunua, nilivyopata, nilipopewa zawadi kwa mwezi wa sita. Na leo nataka kuongelea vitu vitatu: beauty, fashion na technology. Bonus moja. Tuanze moja kwenye beauty. Beauty nilivyopata mwezi wa sita, cha kwanza ambacho nilikipenda sana ni hii set ya eyeshadow. Hii ni ya Sleek, inaitwa Eye Divine. Ni nadhani kwenye kwa wale ambao wameangalia video yangu ya jinsi ya kufanya makeup, na link hapa juu hapa au hapa. Angalia, utaiona na kuonyesha kabisa kwa karibu hizo rangi nilizotumia na kila kitu. Iangalie video utaona. Hiyo ni kwenye beauty, ni kutoka Sleek. Kingine ambacho nilikipenda pia katika upande wa makeup ni hii Sleek pia, ni lipstick ambayo ni matte, zile ambazo ni kavu. Hii inaitwa Velvet Slipper. Yani ni nzuri sana kwa sababu ni almost kama nude. Unajua watu wanasoga nude lipstick, lakini wanaangalia zile rangi ambazo zinaendana na watu weupe. Sasa kwa watu weusi, nude lipstick ni kazi kupata kwa sababu wengi hawategemei kwamba nude ni kwa ajili ya mtu mweusi. Sasa hii inaenda pale ambapo ni kama inaendana na ngozi yako, ndio hii nilopaka leo. Ni kama inaendana kidogo na lipsi zangu, lakini bado inakufanya unaonekana kwamba kuna kitu umepaka. Kwa hiyo hii na pia ni moja kwa moja pale nilichonunua mwezi wa sita. Hiyo ni katika upande wa beauty. Tuende kwenye fashion. Kwenye fashion nadhani mtakuwa mmeniona niliposti ile bag. Oh, I love this bag. Hii bag inatoka kwa Marchand de Modes. Hawa ni hii inatoka ni ya Ufaransa kama sikosei. Ni bag ambalo yani material yake ni kama kitambaa. Kwa hiyo hii ni new favorite kwa upande wa June, kwa upande wa fashion. Kitu kingine ambacho katika fashion mwezi huu nimenunua sana mabags. Fashion nyingine ambayo nilinunua pia ni hiki, ni vibagi vya mambo kama kabahasha, lakini hiki kimetengenezwa katika muundo tofauti na ukikaona ni kadogo kabisa kembamba. Yaani ni kembamba kabisa hata ndani, yaani hakana nafasi kubwa sana, lakini kana huu mkanda mrefu ambao unaweza kuvaa kwa upande hivi au kaeka ikakata across kwa ajili ile unataka kuonyesha ule muonekano wa casual. Na ukitaka kuonekana ule wa smart, unaondoa mkanda, unakibeba kama kilivyo. So hii ni moja wapo ya my fashion favorites kwa upande wa mwezi wa sita. This blazer nilichukua kwa Kiki Fashions, na ni blazer ya kitenge kama unavyoiona. Nilizipenda rangi zake kwa sababu ni rangi ambazo unaweza kuvaa casual, unaweza kuvaa smart, na unaweza kuvaa ukaachia bila kufunga vifungo, au unaweza kuvaa ukafunga vifungo vyako vizuri ambapo unaonekana kabisa very smart ukivaa mfano kama na suruali au na pencil skirt yako nzuri, au hata skirt ya kweli na mwaga, alafu ukavaa na viatu vyako virefu, unaonekana smart kabisa kwa sababu yani imetengenezwa inakufit mwili vizuri juu mpaka chini. So what do you think? Yani hata popote pale unavaa unaenda. Kwa hii nilinunua kwa Kiki Fashion. Kiki Fashion ana sale kubwa sana sasa hivi. Kuna vitu vyake vingi sana ambavyo vilikuwa ni vya muda kidogo. Ukinunua kimoja unapata kingine bure. Hii haiko kwenye sale. Hamna blazers ambazo ziko kwenye sale, lakini kuna top nyingi sana ambazo ziko kwenye sale kwa Kiki Fashion. Nenda duka lake liko pale Masaki. Unaweza kujipatia unachokitaka. So this katika fashion ni item ya mwisho kwa mwezi wa sita ambayo nilipenda. Tuende kwenye technology. Nilikuwa napata shida sana kwenye sehemu ya video hizi ninazozishoot, niweze kuzisave vipi, kuzihifadhi, kwa sababu kwenye kompyuta zinajia, kompyuta inakuwa nzito. Kwa hiyo nikatafuta external drive. External drive inaitwa external flash. Sijui mnahitaji nini, mimi nataka external drive. Hii ni ya terabyte moja. Yaani huko naweza nikaweka video tani ninayotaka. Kwa hiyo kwa yule mjinga ambaye aliniibia external drive yangu ya nyingine kwa kunivunjia gari ya Aga Khan Hospital, kama unaangalia hii wewe, Mungu na ataendelea kukulaani. But seriously, ile external yangu imeniuma sana. Mtu ameniibia external yangu ambayo ilikuwa na picha zote za Miss Popular tangu nimeanza kufanya blogging mwaka 2011.
Yani paka leo bado inaniuma sana ile external drive yangu. So nimepata mpya, hii ni ya terabyte moja ambayo naweka kwa video zangu zote, kwenye ile video yangu inayohusiana na mambo ya movies na series na linki hapa au hapa. Uangalie movies mbalimbali na series mbalimbali ambazo nimeelekezwa kuziangalia kwa muda huu na ndio ambazo zote nazijaza mundani. Kama na wewe una series mpya ambayo unataka nione, niambie nikutafute ili niweze kuingiza kwenye terabyte yangu niweze kuangalia. Katika tech, that is one. Kingine katika technology ambacho nimekichukua mwezi wa 6. Na nadhani wote mtakuwa mmegundua kwamba video zangu zote na shoot lakini sauti yake haijakaa vizuri sana, haijakaa clear. Ni kwa sababu huwa natumia moja kwa moja microphone ambayo iko kwenye kamera. Yaani sinaga microphone ya zaidi ya ziada ile ya nje. Rode mic ni moja wapo mic ambazo zinasifika sana duniani. Na ni mic ambayo ina uwezo wa kuchuja sauti vizuri sana. Kiasi kwamba unapo hii quality ya video unayosikia sasa hivi itakayofuata ambayo nitakapotumia hii Rode mic, nitakwambia leo natumia Rode mic afu utaona tofauti yake. Nimenunua hii pamoja na kitu kingine kimoja ambacho hicho kimeingia mwezi Julai, kwa hiyo kitaingia katika Julai favorites. Kinahusiana na mwanga. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi gani sasa hivi video zangu zote zitakuwa na mwanga mzuri zaidi kwa sababu ya hicho kitu nilichokinunua, na nitakuonyesha kwenye Julai favorite. Bonus item kwa mwezi wa 6 ni Americana. Yes, I know. Nimechelewa. Americana watu wameanza kusoma tangu 2013-14, lakini mimi ndo nimeipata. Yaani nilikuwa naisikia muda mrefu sana, uwezo kwa mimi na Chimamanda nimemmsikia kwa muda mrefu sana. Nimeshasikia kusema Half of the Yellow Sun, lakini sijawahi kusoma vitabu vyake vingine zaidi ya We Should All Be Feminists. So nikasema ngoja nikamate Americana, nikisome, alafu nione watu wanachokiongelea kweli. Je, Chimamanda ni mzuri kiasi hicho? I said but nimekimaliza actually. Yaani nilikesha juzi mpaka nikikalisha chote, nalala saa 9 nikakisha nimekimaliza. Story yake ni nzuri sana, na wewe kama ni Mwafrika, yani utacheka kwa sababu kuna vitu vingi sana yeye anaongelea, mwingine anakuwa anaongelea Nigeria, lakini vina apply Tanzania, vina apply Kenya, vina apply nchi nyingi sana za Afrika. Anaongelea binti ambaye alitoka Nigeria akaenda kuishi Marekani, anaongelea mambo ya ubaguzi wa rangi huko Marekani, anaongelea mambo ya mapenzi, anaongelea mambo ya familia, anaongelea political issues, mambo mbalimbali ya kisiasa yanayotokea Afrika. Yani anaongelea vitu vingi sana kwenye kitabu. Ukikisoma utajua jinsi gani kwamba kwa nini watu wanampenda Chimamanda Ngozi Adichie. Hizo ndo June favorites. July nimefanya manunuzi ya vitu vingi sana. July nimepokea zawadi nyingi sana. July favorites itakuwa ni bonge moja la video. Shukrani sana kwa kuendelea kunifuatilia. Please share video hii na ndugu jamaa na marafiki zako, na giveaways nyingi zinakuja. Yaani kuna vitu vingi sana nitaanza kutoa kupitia channel hii. Kwa hiyo waite marafiki zako, ndugu jamaa, waambie wa subscribe na wenyewe wa member wa familia hii ili waweze kunufaika. Kwanza vitabu, sijui makeup, sijui nguo, viatu, mabegi, vitu vingi sana nitakuwa natoa kama giveaway kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Shukrani sana na